Unafikiria ni gani? Mimi. Mimi najua ni yangu kwa roho. At land. Mkopo. Kukopa. Pesa kulipa nyumba. Rent. Ai uniambie. Asiwe uniambie. Ai kodi. Ushuru. Oh, ushuru. DJ cute. Sawa, unajua vile rent inaitwa na Kiswahili? Rent. Hapana. Sijui. Hebu jaribu kidogo. Rent. Ushuru. Kodi. Kiswahili. Inaitwa nini? Rent na Kiswahili inaitwa... Sasa hiyo, unajua mimi silipagi rent na si kusoma. Sasa ujui? Mimi kujua nilikuwa najua before. Kulipa nyumba. Ni kulipa nyumba, si ndio? Kulipa kodi. Naitwa ada ya kulipa nyumba. Toa ai inapotea. Kodi. Rent hapana. Kodi. Yeah? Rent na Kiswahili. Rent ya kulenti nyumba ama? Si ni rent. Rent. Kiswahili na Kiswahili. Kukodesha ama? Kukodesha. Kodi.